Amali, iko kibeliti. Unakula vibeliti morini tuwashane na cabbage. Iko ni vibeliti. Iliisha. Ah, mam, tumia hii. Morini. Hey, Morini, unafanya nini na kibeliti kwa mfuko? Morini, unafanya nini na kibeliti kwa mfuko? Ati ukawasha. Nikiakisha moto labda nilisahau. Morini, ati kisahaulika. Kwa nini hujasahau kaeka shumvi kwa mfuko, Morini? Morini, unavuta baka. Morini, unavuta baka. Morini, unajua nimekusomesha na pesa gapi wewe ikafagia holiday ngombe. Morini, kanunua ngombe, Morini. Fagi, Morini. Dawati ya kurekia. Ati uche na kejameka na kifrazi ya fagi ni fagi. Mama kisiwezi, mimi siwezi. Wakiguruka, wakiguruka. Sina mtoto tena, bagi tupu. Bagi tupu. Mbona nifanye kuruka mwanio? Wewe umenimaliza. Mama, mama, nini?